ewe bwa siku ni sebe na we baba ni sebe na we moyo wangu useme na we na we Useme na we, Baba, useme na we, akili yangu nayo iseme na we, oh, na wewe, Bwana, nataka kusema na we, na we, na we, nataka niseme na we, na we. Iseme na we, Baba. Iseme na we, roho yangu. Iseme na we, oh, na we, oh, Yesu. Nataka kusema na we, na we, na we. Nataka niseme na we, oh, na we, oh, Yesu. Haleluya. Asante Mungu wetu mtakatifu, Baba uliotuumba kwa makusudi katika ulimwengu, ya kwamba tuwe na muda nawe tukaseme nawe. Baba Mungu, kwa jina la Yesu, jina ulilotoa kwa ajili ya neema na rehema, tunakuja mbele zako kwa jina hilo Mungu, tunavunja mamlaka zote za giza, nguvu za mashetani, nguvu za majini, nguvu za mkuu wa giza, nguvu za ile choka wa zamani, tunapanda kichwa kwa jina la Yesu. Bwana majeshi, tunaliweka jina lako likatamalaki, likatawale, likaweze kusema nasi. Jina lako likaweze kufungua watu wako jeni. Jina lako likaweze kufundisha watu wako. Jina lako likaweze kupanda watu wako waweze kuona uwepo wako. Jina lako likafungue mbingu. Jina lako likafungue mioyo. Jina lako likafungue fahamu. Jina lako Yesu likaweze kuunganisha watu wako na ufalme ule wako Bwana, ili roho zao ziweze kukuabudu, ili nafsi zao ziweze kukuabudu. Jina lako Mfalme liwe jibu ya kazi zote za mashetani, likavunje nguvu zote za majini, likavunje nguvu zote za mapepo, likavunje mamlaka zote za wachawi, likavunje mamlaka zote za mkuu wao, likapande kichwa cha mkuu wao katika jina la Yesu. Nakandamiza chini roho zote zilizo kinyume na Mungu aliye hai, zikapigwe kwa jina hilo. Na inaanisha chini nafsi zote za kila kiumbe chini kwa jina la Yesu. Mamlaka yako Bwana ikatawale chini hii, ikaseme na watu wako, ikaseme na watu wako, ikaseme na watu wako katika jina la Yesu. Bwana tunaomba neema na kibali machoni pako katika chini hii kwa ajili ya neno, tukasikilize neno lako, tukajifunze maarifa yako kwa jina hilo. Bwana ukatupe neema ya kustahili mbele zako katika jina la Yesu. Tunaomba neema ya kustahili mbele zako ikakae nasi na wote ambao Bwana wako mahala hapa, na wote ambao Bwana watalisikia neno hili katika jina la Yesu. Neema ya uweza wa nguvu zako Mungu wetu iwe pamoja nasi kwa jina la Yesu. Tunakuomba ukatamalaki sasa, ukatawale sasa, ukaseme sasa, ukaweze kutuongoza kwa jina hilo. Tunajiketisha chini ya mamlaka yako, tukitiisha mamlaka zote za dunia hii chini ya mbele zako kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Naweza sasa tukakaa, tukatafuta mahala tayari kwa ajili ya kusikiliza
mwalimu mkuu roho wetu takatifu aweze kufunua aliyokusudia. Jioni ya leo ni ujumbe ambao mara nyingi wengine waliudharau, ni ujumbe ambao wengine waliudharau na wakapata madhara makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa mengine ikisema hili somo leo nikileleta, utajua kwamba kuna watu wameyadharau na madhara yamewapata makubwa, kwa maana ya kwamba wameshindwa kusikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo somo linasema namna ya kusikia sauti ya Mungu kupitia ndoto. Namna ya kusikia sauti ya Mungu kupitia ndoto ndio kichwa cha ujumbe. Moyo wa ujumbe unasema Mungu huongea na watu wake awapendao kwa njia ya ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaita ndoto ni taa ya mafanikio ya mtu binafsi. Ndoto ni taa ya mafanikio ya mtu binafsi. Kwa nini Mungu atumie ndoto? Sababu ya kutumia ndoto ni kwa sababu Mungu huteta na watu, na njia pekee ya Mungu kuteta na mtu ni ya ndoto, kwa sababu anakuwa anasikia yeye peke yake na anaona yeye peke yake. Na sababu ya pili ni kwa sababu habari ya ndoto ya maisha ya mtu ni siri ya mtu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu aliona vema njia nzuri ya kuzungumza na watu habari za maisha yao ni kwa njia ya ndoto. Bahati mbaya watu hawajali, hawafuatilii, wanatumia njia ngumu ya kutafuta maisha, ya kufundishwa, ya kuambiwa. Nataka nikwambie, ogopa mtu aliyepewa ndoto. Aliyepewa ndoto hata asipokwenda shule amewashinda kimaisha. Shule kazi yake ni kusaidia wewe ujue angalau njia za namna utafanikiwa katika maisha, lakini ndoto ni taarifa kamili ya namna unakwenda kufanikiwa katika maisha yako. Kuna vitu vingi tofauti kabisa. Elimu inakupa njia nyingi, afu inakwambia utaangalia mwenyewe kati ya hizi ipi itakufaa. Ndoto inakuonyesha njia moja tu ya kwako, ambayo katika hiyo lazima utoboe maisha kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bahati mbaya maandiko pia yamekiri kwamba watu hawajali ndoto. Sio mimi nasema, maandiko yenyewe yamesema watu hawajali. Tutafika hapo, tutasoma ya maandiko. Ngoja ni kutolea haya maandiko. Andiko la kwanza, Ayubu 33:16 mpaka 18 nitasoma. Maandiko nasema, hebu tuanze mstari wa 16 na 15. Tuanze mstari wa 15. Bwana asifiwe. Amen. Hebu nisome kabisa. Amen. Nisome vizuri kwa sababu ujumbe huu watu wengi umewasumbua na wamekuwa mara nyingi hawajui. Yaani wamechukulia ndoto kama ni kitu cha sio cha lazima, yaani ni kitu cha kawaida tu. Lakini nataka nikuthibitishie, mimi ni shahidi ya kwamba nimeishi kwenye ndoto nilizoziota. Ni kabla sijaokoka nilikuwa ninaota ninahubiri injili. Nipo kwenye vichuguu na hubiri injili. Nipo mahala nikakuta watu wamejaa wanasubiri huduma. Nikaingia nikasema, jamani, kweli hapa ni hospitalini? Mbona watu wamejaa? Watu wakasema, watu wao wote wanakusubiri wewe uwahudumie.
Aleluya, aleluya. Niliota mambo ya uponyaji kabla sijaokoka na sijajua kuombea watu. Niliota nimefufua kwenye ndoto mtoto mdogo. Sijaokoka. Nikamwombea yule mtoto akawa hai. Nikajiuliza, ili hivi haya yote naweza yakatokea kweli? Yaani nikaona kama ni utani. Lakini baada ya kuokoka nimefufua wafu wawili mpaka leo. Historia haiwezi kwenda kinyume, maana inajulikana kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani inajulikana waliopona ni wengi, ndani siwezi. Yaani kama jinsi ilivyokuwa kwenye ndoto na kwenye huduma. Sasa ni huduma ya pili, kanisa la pili hili, tangu nianze huduma sasa hili ni la pili. La kwanza nimezaa watoto, nimeacha watoto wamekomaa, nilikuwa wasimamizi na ni watumishi, sasa niko la pili. Utasema ndoto hazitimii? Zitimia. Haitoshi. Niliwahi kuota wakati nikiwa maskini nina baisikeli. Niliota baba yangu ananiletea gari, baba yangu aliyekuwa ameshafariki. Bahati mbaya wasiojua kutafsiri ndoto, wakiota mtu aliyefariki na kuletea, wanasema ni mizimu. Hakuna baraka inaletwa na mzimu, mtu asikudanganya. Baraka mtu anapewa na Mungu, maana mtu ikiwa ameumbwa na Mungu. Mimi sikufatikana kwa njia mizimu, nimeumbwa na Mungu, alafu naniambiaje mizimu ndio imenipa baraka? Hiyo mizimu ingekuwa na baraka, au wenye mizimu wote sio ungekuwa na baraka? Mbona hawana magari kila mtu mwenye mizimu? Ni kukosa kutafsiri, watu hawajui. Roho ya mtu aliyekufa, bahati nzuri baba yangu alikufa ameokoka. Roho ya mtu aliyekufa katika Kristo, maandiko yanasema hugeuzwa kuwa malaika. Na kama hugeuzwa kuwa malaika, maana yake anaweza kutumwa kwenye familia badala ya malaika wengine. Yeye akaenda kupeleka taarifa kwenye familia. Kama uamini, utakumbuka kwa nini Yesu alitumiwa Elia na Musa wana familia, ili waje kumpa taarifa ya kifo chake. Kwa nini waje watu waliokufa zamani waje ndio wamtokee wamwambie? Sio angetumiwa malaika wengine tu wasiojulikana. Kwa nini alitumia wazee Elia na Musa waliokufa zamani? Kwa sababu Mungu huwatumia waliokufa katika Kristo, waliokufa katika neno, kuwa malaika zake. Mimi na bahati nzuri ukielewa, yani nataka niwaambie wote mnaonitazama na mnaonisikia, yani Mungu alivyo kwenye hii dunia, si yeye hata kuja kuwa dikteta. Yani Mungu akikutafutia njia yako pekee ya kusema na wewe ili akubariki, ukisema ni pepo, basi haji tena kukupa taarifa. Unanielewa? Kuna watu wa dini zingine walishawahi kutokewa na Yesu, wakakemea, wakasema ni mapepo, wakasema ni majini. Baadaye wakagundua sio majini, ni Yesu kumbe. Sasa kuna mentali ya hofu ya hivyo hivyo kwa watu waliokoka wasiojua ndoto maana yake. Wao hudhani ndoto ukiota, hasa mtu amekufa anakuletea kitu kizuri, basi kemea kabisa. Watu washakemea baraka zao nyingi, washakemea, washaziua, na baadaye Mungu akijua wewe kwa njia ya ndoto huamini, anafutanga wewe mkataba wa ndoto, na malaika wa ndoto anaambiwa stop, usipeleke tena taarifa za ndoto. Huyu mtu haelewi, utajisumbua. Kuna kitu mnaelewa hapo? Amen. Huyu haelewi. Mimi kanisa la kule na mwanzo kule niliwaambia, kama unaota ndoto unaona inakusumbua, leta taarifa zake, tukupe taarifa za maisha yako, na uziandike. Uziandike maana ni taarifa zinakuhusu. Tusome kitabu cha Ayubu 33, tuanze 15. Tuanze 14. Tuanze 14 ngapi? Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam, hata mara ya pili. Hii Ayubu 33:14. Tunaendelea kushuka pale. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam, hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali.
Katika ndoto, sura 15 anaendelea. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo uyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. 17, ili kumuondoa mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. 18 na mwisho, yeye huizuia nafsi ya mtu isiende shimoni na uhai wake usiangamie kwa upanga. Amen. Yesu asifiwe. Amen. Tumesikia hapo. Amen. Maana jinsi Mungu anamfaa. Maandiko yanasema lakini hawajali. Hawajali. Hawajali, naambiwa hawajali. Na kwa sababu hawajali zimefutwa ndoto. Kwenye sababu ya miujiza mingi kufa kwenye makanisa ya kiroho nini? Mshauri amefika mahali walipo na miujiza imekufa kwenye makanisa yao ya kiroho. Wakageuza kibao. Bila kataa, siwezi kuwa na kanisa la Kristo afu miujiza haipo. Eti jifanye kwamba eti kuhubiri neno, neno ni neno, neno neno na lenyewe maandiko yanasema lazima lithibitike kwa miujiza. Hapo yeye baada ya kuwa wamefilisika kwenye masuala ya upako, kwenye nguvu za Mungu, wakageuza wakasema hivi, yaani miujiza ni upotofu. Wengine wanasema miujiza ni upotofu. Wengine wanasema yaani mtu ukipenda penda sana miujiza, manake ni mtu usiamini. Na nikakwambia siamini. Kwa nini Yesu alifanya? Manake Yesu alikuwa haamini. Sisi tunaelewa. Yaani kuna uongo wako fulani unahubiriwa kwenye masikio ya watu ili watu wabaki na kupumbaa kwenye makanisa ambayo yashakufa kiroho. Yashakufa kiroho. Power ya Mungu haipo, na wanaamini hivyo kwamba cha msingi ni mafundisho tu. Sasa mafundisho si yanatakiwa yawe na muujiza? Kwa sababu neno la Mungu halijawahi kuhubiriwa likiwa kavu, linahubiriwa likiwa na uhai na roho. Na kwa sababu kuna roho manake kuna nguvu, na kwa sababu kuna nguvu miujiza lazima itendeke. Manake neno lisilotenda miujiza limekufa. Nadhani ujumbe utawafikie. Amen. Asikudanganye mtu. Yaani achana na masuala mengiza. Achana na masuala mengiza. Wewe jiulize nafsi. Sasa kwani huyu anahubiri neno gani? Kwa sababu neno la Yesu lina miujiza. Sasa anaposema tuachane na miujiza, maana yake anapinga nguvu za Mungu. Kama anapinga nguvu za Mungu, anataka tuhubiri maneno yake, sio ya nani? Ya Mungu. Maana ikiwa ni ya Mungu, must hapo ndani ya hilo neno kuwe na miracle. Lazima miujiza iwe. Ndio neno la Mungu mimi siku zote. Lazima liwe na miujiza na maajabu. Maajabu ni pamoja na mambo ya kinabii, unapotabiri mambo hayajatokea alafu yanatokea. Maajabu. Hizo zinaitwa maajabu. Ishara na maajabu. Kile ni lazima, yaani mambo ya kushangaza. Miujiza matendo yale. Matendo miujiza, matendo mambo ya ajabu na ishara. Sina sema alikuwa anatenda miujiza, ishara na maajabu, si ndio? Amen. Sasa neno haliwezi kuwa tu. Sasa kama walivyoua miujiza kwenye makanisa, kwa nini inakufa? Ukishasema utaki miujiza, maana yake utaki mtenda miujiza, automatically anaotoka. Nabaki peke yake. Nabaki peke yake. Vile vile wameua ndoto kwa watu. Kila ukija kusimulia ndoto naambia mapepo hayo kemea. Mnaelewa eh? Amen. Wakristo wanakufa taratibu. Jinsi Wakristo wanakufa taratibu. Yaani Mungu anaongea nao. Huyo aliyejiita ametumwa na Mungu anakwambia pepo hiyo. Yaani Mungu ameongea alafu mwanadamu naye anaongea. Ndio maana kuna mwimbaji mmoja akasema Mungu akiongea na wao wanaongea. Yaani Mungu kashasema kwa njia ya ndoto na mtu wake. Leo naambiwa baba imeota eh? Ngoja tu. Ah, hayo mapepo hayo.
Arusi, arusi, akutaka wapi, unaota arusi. Hayo ni majini yataka kufunga ndoa na wewe. Baba, kama unashida kutafsiri ndoto, acha kutudanganya. Mwacha enda kaulize wanaojua kutafsiri ndoto, na ndio mafunzo naotoa leo hapa. Sema amina. Kama mtu hawezi kutafsiri ndoto, heri aache kumkufuru Roho Mtakatifu. Sababu Roho Mtakatifu anaonyesha mambo, afu unasema mapepo hayo, unamtukana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamepoteza ndoto zao. Yaani wameelekezwa na Mungu afanye hivi, wakaambiwa sio kweli, ni pepo. Wameacha, wanatafuta mpaka leo, sasa wafanyaje? Wamebaki pale pale. Maana njia waliopewa imeitwa ni mapepo, wameiacha. Baba, nimefunuliwa natakiwa niende Arusha mimi kwa ajili ya kazi fulani, alafu nikaona nimefanikiwa kweli. Wewe mapepo hayo, wende Arusha kufanya nini wewe? Unaona? Unaona? Badala kumwambia nenda kajaribu, huenda ni Mungu, kwa sababu kwenda si dhambi na kwenda kujaribu si dhambi. Maandiko yanasema jaribuni mambo yote, kwa vile si dhambi, si mruhusu akajaribu. Madam kitu chenyewe ni chema. Bwana Yesu asifiwe. Watu wameua ndoto zao. Watu wameua ndoto zao kwa sababu hawajali. Ngoja nitiririke katika masomo haya ambayo Mungu amenipatia, na bahati nzuri naweka documentary yote, yatakuwa kwenye vitabu yote. Jana nilikuwa naweka documentary kwa masomo ya uongozi ya awali, yale ya uongozi, na nimemaliza vizuri sana, nimefanikisha vizuri. Ndoto ni nini? Ndoto ni ramani ya mafanikio halisi ya mtu anayopewa na Mungu. Ndoto ni ramani ya mafanikio halisi ya mtu anayopewa na Mungu. Yaani mtu anayefanya kazi nje ya ndoto zake, maana yake amejigeuza kuwa mtumwa wa maisha ya watu wengine, ya kwake ameacha kwenye ndoto. Mtu atafutaye maisha nje ya ndoto utaabika na kupoteza muda mwingi na uishia maisha yasiyo ya kwake. Na ndoto ni ramani ya mafanikio halisi ya mtu anayopewa na Mungu. Maisha ya mtu yamo ndani ya ndoto anazoota tangu mdogo. Bahati mbaya wengine hawaambiwi tu kwamba uliota hivi. Unanielewa? Pengine katoto anakuambia nimeota na ubiri kweli baba, na ubiri kweli mama. Wewe mhubiri wapi? Tulia wewe, umezaliwa kwenye dini yetu hii. Hii dini unazungumzia mambo ya mahubiri kwenye dini hii? Hii dini hawezi kuwa mhubiri wewe, labda useme utakuwa labda shehe. Kumbe tayari Mungu kashamweka alama akiwa katikati ya imani nyingine. Ndio inavyokuwa. Ndio baadaye unashangaa mtu kashakuwa mtu mkubwa na wa dini, labda ni askofu wa dini fulani ya kawaida, baadaye kaokoka. Ama kiongozi wa dini fulani huko, baadaye kaokoka anahubiri injili. Tunaona mbona wengi. Bwana Yesu asifiwe. Unajiuliza hivi, inawezekana mtu kabisa kwenye dini hiyo tofauti kabisa na Ukristo akatokewa akaonyeshwa ni mhubiri? Sasa hivi kuna story na trend ya dada mmoja wa Kisomali ambaye ana ushuhuda wa ajabu. Yeye pia akatokewa kwenye maono. Imama sasa, sio mdada. Ana trend sana, ambaye alitokewa katikati ya dunia na Yesu mwenyewe. Mwanzo akakemea, akailani kwa lugha yao ya Kisomali. Ublaladi sauti ya Mungu iliendelea kumsumbua. Matokeo aliyompata ni haya: baada ya kuwa amefiwa akawa yatima, kwa hiyo akaanza someshwa na shule fulani ya misheni. Lakini shule hiyo ilikuwa ilazimisha watu kuwa Wakristo, walikuwa Waislamu wapo na Wakristo wapo. Maajabu ni kwamba yule binti akawa anajua kuomba bila kufundishwa. Akiambiwa omba, anajua maneno yote, lakini ikimaliza kumwambia aombe, aombe tena, hawezi kurudia. Binti yule akawa anafundisha, lakini anayofundisha yanatoka kichwani, lakini yote yako ndani ya Biblia. Wakati ni mdada tu wa sekondari, anaambiwa amesoma, amemaliza. Baadaye amesoma kwa taabu, kwa sababu alikuwa anapigwa vita kweli, taandikwa kweli. Baadaye walimtoa ili wamlete katika maeneo ambayo
hataweza kuwa karibu na Ukristo na habari za Yesu. Akapeleka shule ambayo haina Wakristo, ni asilimia 10 tu ndio wanasoma Wakristo. Wengine wote ni watu wa dini yao. Ndio Mungu akilipanga jambo, hata ujifiche katikati ya mchawi, wewe utakuwa wa kwake tu. Amen. Wewe utakuwa wa kwake tu, umtishi na dini, umtishi na uchawi wako, umtishi na uovu wako, sijui wewe jambazi. Akiamua wewe kuhubiri wewe jambazi, utaukimbia ujambazi bila kuambiwa na mtu, utageuka kuhubiri. Ndoto zako ndizo ambazo zitatimia katika maisha, na wala si maisha ulionayo sasa. Watu humalizia ndoto zao, sio maisha yao. Leo unaweza kawa bonge moja la mlevi, lakini kwenye ndoto yake ni bonge moja la kuhubiri. Unanielewa eh? Ujue wewe utakuwa mhubiri. Aende aendavyo, piga kona, piga chenga, utakumutika wewe. Chozi litakutoka, unaishia kwa kuhubiri. Yule mama asema aliingia kwenye ile shule, wakawa wakiruhusiwa watu wa dini yao kwenda kwenye vipindi, yeye akawa aendi na pale hata kipindi. Kwa hiyo yeye, kwa sababu pale wanaogopa kuendesha vipindi, yeye ambaye sio Kristo anawakusanya Wakristo waliobakia shuleni, anaanza kuwafundisha habari ya neno la Mungu, Biblia, wakati yeye hajawahi kuingia kanisani. Sasa wanashangaa, wewe umewe Kristo? Asema hapana. Kwa nini? Nasema ni hali tu ilitokea. Nafundishaga tu, nasikia tu anakuja yule Isa bin Maryam, anasema mwenyewe. Alafu ananiambia utafundisha maneno yangu haya. Yaani ana kipawa cha ajabu yule mama. Yaani jinsi ambavyo anashuhudia mpaka Wakristo akasema ole wetu sisi ambao tumezaliwa Wakristo alafu hatujielewi. Yaani mtu kazoea somani. Hebu imagine, katikati ya watu ambao hawataki hata kusikia, ingawa wameandika kwenye kitabu chao, hawataki hata kumsikia bali yake Yesu. Ndio hatari ya dini. Dini ni kwamba kitu hata kiandikwa kwenye kitabu chao hawawezi kukubali, kwa sababu hawaongozwi na Mungu, wanaongozwa na dini. Dini ni taratibu za watu, nanielewa? Ndio maana kuna Ukristo ambao wako kinyume kabisa na habari za Yesu. Na ni Wakristo. Kwa nini? Wanaongozwa na dini, hawaongozwi na kilichoagizwa katika Mungu. Ndio maana wasii watu siku zote wajitahidi kusoma vitabu vyao wenyewe. Uwe Kristo uwe sio Kristo, soma kitabu chako, maana kila kitabu kimetafsiriwa, utaelewa ukweli mwenyewe. Ukingoja mtu mwingine akupe ukweli, kuna watu washakufa, washasaini mkataba ya kwenda motoni. Hawawezi kukufundisha ukweli ukaenda peponi wakati wenyewe wana mikataba ya motoni. Lazima kufundishe cha kwao ili uangamie pamoja na wao. Unafikiri kuna mtu anakubali kuangamia peke yake? Washajua kabisa sisi tushapotea. Kuna mmoja alimhubiria akasema, bwana, mimi kwa kweli, yani mimi dini yangu naipenda hiyo dini aliyokuwa nayo, lakini sio dini gani mimi sijui. Dini yangu nilionayo mimi ni ushabiki tu. Kiukweli mimi sina dini. Nimemhubiri hapo. Lakini anasema kinachonifanya nishike kumpokea Yesu ni kwamba kule mbinguni hamna kuoa. Yaani ingekuwa kuna kupewa kuoa kule, aje dini Ukristo nimeupenda sana, lakini kuoa hamna. Nikamwambia hakuna dini hapa duniani ambayo wataingia peponi wakiwa na wake zao. Haipo. Kama umesikia hizo habari, ni utapeli, udanganyifu na uongo wa shetani. Huko ni kuzimu. Kuzimu ndio watu wanaendelea na ishu zinazofanana na za duniani, kwa sababu ndio kambi ya uzinzi na uasherati huko. Kwa hiyo wanaokufa, kwa sababu ukienda kuzimu hujaripoti mbinguni bado, lazima kutenda mambo ya wanawake huko, mambo ya uzinzi lazima yawepo. Ndio maana kuna watu duniani washaambiwa pombe ni halali, lakini wanadanganywa, wanaambiwa peponi pombe zitakuwa nyingi, ile mbaya mtazinywa sana. Hizi ziachane na hizi dunia, kule zipo pombe. Yaani kitu kiwe haramu duniani alafu kiwe halali peponi, mmekwisha, mmeliwa na mchwa wa shetani. Yaani duniani kitu kiwe haramu alafu mbinguni kiwe halali, wewe umedanganywa, ushadanganywa mzima mzima.
Wewe subiri mtu alafu kaone cha moto. Ndio tayari kwamba yule mhubiri alikuwa na ubiri pale alikuwa anasema kitu cha kweli. Hakuna kitu haramu duniani kikao halali mbinguni hata siku moja. Kama kimenenwa ni haramu duniani, hukuti mbinguni hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumeambiwa wazi, kwanza miili haiingii mbinguni. Haya, wenda mbinguni kuoa, utaoa kwa staili yako. Miili yenyewe haipo, imeoza kaburini. Na watu wote wanajua kwamba watakufa, miili itaoza. Hapo mtu anakuja na kudanganya kabisa hivi kwamba utakuwa na mke. Tena sio mke wake. Kuna injini mitaani huko ziko nyingi. Yaani za ajabu afu za uwezo. Mwingine anakuambia kufa na dhambi yako tu, afu kuna mahali utaenda panaitwa toharani. Ukienda pale unasafishwa dhambi pale, afu unaingia mbinguni. Wewe subiri ufe na dhambi yako. Wewe subiri ufe na dhambi yako, alafu subiri uone kama kuna kitu kinaitwa toharani. Ndio utajua ni tohara ama toharani huko. Kufeni afu msubiri muone cha moto. Soma Waebrania 9:27. Imeandikwa wazi, kama mlivyowekewa kufa mara moja, baada ya kufa tu unaingia kwenye hukumu. Kwa nini? Kwa sababu mtu akishakata roho anapokelewa na malaika aliyotumikia. Kama ulitumikia majini unakwenda kuzimu. Kama ulitumikia Mungu na hukuna ulidini na malaika unakwenda kwa wanakoishi malaika. Watoto wanajua malaika ndio wanaishi wapi. Sasa kama wewe ulikuwa unafika na majini, utakwenda yanakotokaga majini. Unapokata roho yenyewe ndio inakupokea. Kama wewe ulikuwa na urafiki na malaika, watakao kupokea ukifa ni malaika. Hiyo ndio tofauti yetu sisi na ambao sio wa Mungu. Naona dozi imeingia vizuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio maana ikasema kama mmewekea kufa mara moja, kifa tu kikata roho tu, unashangaa malaika anakupokea mkono, watu wanahangaika na mwili, wewe unapokelewa. Achana na habari ya kwamba utakaa kaburini siku tatu, si utakaa siku ngapi, eti umeoga ndani. Yaani mwili umeoza huku mzima, unashakuona. Yaani wewe umeoza kaburini, unaoza afu huko tena wewe mzima tena. Kuna injili dunia hii? Hey, za ajabu sana. Hakuna mtu yoyote ambaye baada ya kukata roho anabaki kwenye mwili. Hayupo. Utaniuliza, sasa siku ya ufufuo inakuwaje? Iko wazi tu. Je, wale waliokata kata vipande vipande, wewe mwili unaonekana nao hivi? Yaani unadanganya na injili hivi kwamba eti ukifa pale kwenye mwili roho alafu inaingia kwenye mwili. Swali, walioliwa na samaki, samaki amekula hapa akajisaidia kabla mtu mzima alafu akajisaidia, huyo ndani yake anakuwa wapi yeye? Au yeye amesauliwa na Mungu? Unachezea Mungu wewe. Unafikiri Mungu unaweza kumchukua kama binadamu binadamu eh? Kirahisi tuache ana mwili alafu kizikwa na anakuja pale. Ukumbuke kuna ambao hawazikwi. Kuna ambao nchi za watu kule wanaingizwa katika tibikali, wanayeyushwa, wanakuwa tepe, alafu linamwagwa kwa sababu ya kuepuka makaburi, hawana maeneo, wanaamua kubwaga tepe. Kumbuka kuna baniani wanachema moto. Haya, hiyo roho ikienda inatafuta mwili, mwili utaupata wapi? Unadanganya kirahisi tu kwamba eti ukaingia kwenye kaburini alafu tayari ni mwili, roho inatoka. Ushindwe kwa jina la Yesu na mafundisho potofu haya. Ninasikia mitaani huko, wala sijasikia kwenye dini yote, mtaani tu huko nasikia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ni uongo, lazima niseme ukweli. Tunaishi ndani ya ndoto za maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anathibitisha ya kwamba kupasha watu habari kwa njia ya ndoto. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 5 mpaka wa 10 na Mwanzo 41 mstari wa kwanza mpaka 43. Hapa anaonyesha alipomtokea Yusufu. Akamuonyesha Yusufu ndoto. Walikuwa ni watoto 12, wana baba wana mama. Akaonyeshwa ndoto ya kwamba alikuwa ameona nyota 11
zikiwa zinamzunguka yeye, zinamzunguka yeye, yani zinamzunguka, zinamsujudia. Wakapinga, akaota tena misuke mingine 11 inamzunguka msuke wake yeye. Kumbuka watoto wako 12. Alivyosema hilo walimkasirikia, na maandiko yanasema baba yao mzee Israeli ama Yakobo aliamua kuhifadhi ndoto hiyo. Hiyo ndoto ukisoma pale Mwanzo 41 sasa ndio utagundua kwamba kumbe mambo aliyoyaona utotoni yalikuwa ni kweli. Baada ya kupatwa na njaa, wakati Yusufu amemchukia, amemuuza Misri, ndipo walipokwenda Misri kutafuta chakula, wanakutana na ndugu yao akiwa ndio mfalme kule Misri. Ndoto ambayo walihadisiwa miaka mingi iliyopita, wanashangaa, wanaiona kwa macho. Wewe cheza na ndoto zako tu, uambiwe na watu kwamba eti hadi ndoto hizo ni madudu tu hizo, utakoma, utakufa ukiwa hujaziishi ndoto zako. Mimi sifanyaji mchezo na ndoto. Sifanyi mchezo na ndoto. Ndoto ikiniambia safari hii usiende, kuna ajali, siendi. Siendi. Nitaomba, nitamaliza, nitatulia. Kwani ni lazima nilazimishe safari siku hiyo? Wakati maandiko yenyewe yanasema kila jambo na wakati wake. Najuaje Mungu keshaje yule sio wakati wake ananipa taarifa? Siendi. Ukishakuwa na hekima na maarifa tu, utaelewa kila alichokifanya kuweka Mungu, hawezi kukiweka bure. Hawezi Mungu kuweka kitu kinaitwa ndoto afu kikaekae kiwe hakina kazi. Wewe, Mungu hawezi kuweka kitu ndani ya mtu afu kimekaa tu hakina kazi. Mtafutie kitu gani kwako hakina kazi? Mtafutie kimoja. Kucha hazina kazi, zitoe hizo kucha uone. Hakuna kitu Mungu anaweka ambacho hakina kazi. Kina kazi. Haleluya. Kila kitu kina kazi yake. Sasa aweke ndoto afu ziwe hazina kazi, hapo hicho kitu. Mungu utumie njia ya ndoto kuwapasha watu wake habari kwa siri. Ndoto ni njia Mungu kumnongoneza mtu ili mwingine asijue, maana watu wengine wakijua mambo ya watu huyavuruga. Mungu hapa anakumbuka, anajua kilichotokea kwa Yusufu. Walipoona ameota tu wakaanza kumchukia, wakavuruga mpango yake, lakini Mungu akaitimiza. Sasa njia ndoto ni njia ambayo ni ya Mungu kunongoneza mtu kwamba anaye. Hata Yusufu alipotaka kumwacha Mariamu kwa siri, alijiwa usiku, akaambiwa kimbia, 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 nenda Misri na mwanao, maana watu wanataka kumuua mwanao. Kama si kunongoneza, kwa nini alimwambia hivyo wakati wengine walikuwa wajui? Je, angesema waziwazi, jamani Yusufu, kimbia, watu wanataka kumuua? Si wale wa maadui wangemtengia kule njiani wangemuua kabua. Kwa hiyo ndoto ni njia ya Mungu kunongoneza mtu wake ili afanye mambo kwa faida yake, baadaye watu ndio waone faida, wapate faida baadaye, baada ya wewe kupata hicho kitu. Maana utafaidika wewe na wengine baadaye watafaidika. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto ni maongezi binafsi ya Mungu na mtu wake, japo wengi huwa wajali. Ukisoma Mwanzo 20 mstari wa 3, pana jambo hapa ambalo nitasoma mfululizo wa maandiko vipande vipande, afu uone kwa nini vimekuwa vingi hivi vinazungumzia ndoto. Angalia andiko la kwanza, Mwanzo 20 sura 3. Lakini Mungu akamjibu Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu mwanamke huyu uliyemtoa, maana ni mkewe mtu. Hapo alionywa, alikuwa na mke ambaye ni wa mtu mwingine. Tunaelewa? Kwenye ndoto. Mwanzo 31:24. Hapa naongea na mtu mwingine tena. Mungu akamjia Labani Mshabi katika ndoto ya usiku, akamwambia, ujiadhari, usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Unaona kazi hiyo? Si nimekuambia Mungu anawanongoneza watu hapa? Kwenye ndoto anamwambia, ujiadhari, usimwambie Yakobo neno la shari wala la heri. Na wape fanyeni mchezo na hizo ndoto, afu ndio mtaelewa. Siku moja mtakumbuka nabii wa ishara Tanzania. Na malaika wa Mungu
akaniambia katika ndoto. Yakobo nikasema mimi hapa. Yakobo naye aliambiwa kwenye ndoto. Yaani haya mambo yote maandiko yote leo atokee mtu mmoja mhubiri mmoja mchungaji mmoja hivi aliyochoka choka kwenye akili zake na ufahamu sisi ameharibiwa na hela alizokusanya sisi na kitu gani? Awadanganye watu ambao wana shida nyingi wanatakiwa waelekezwe na Mungu ili waweze kufanikiwa. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na wa pili, maandiko yamenena wazi ya kwamba mtu akisikiza sauti ya Mungu kwa bidii, basi ndipo baraka hizi zote zitakujieni. Yaani baraka za mtu atazipata anaposikia sauti kwa bidii. Swali, sauti ya Mungu aisikia wapi? Kama si kwa njia ya ndoto ama maono ama ufunuo ama kuhubiriwa, si ndio? Sidiomo, kwa sababu kwenye Biblia hamna sauti ya Mungu. Yaani Biblia ikisema haina sauti ya Mungu, ni maandiko. Anaposema mtu akisikia sauti ya Mungu, hana maana maandiko. No. Anamaanisha sauti kabisa ya Mungu iseme na wewe. Hata mhubiri hapa anaweza kuhubiri hapa. Na isiyo sauti ya Mungu ambayo inakuja kwako. Ina mtu mnamuzu mtu mwingine? Ili hapo sioona na uhubiri hapa. Yaani hapa tayari mpaka kufikia dakika hii nimefikia hapa. Tayari kuna watu washaisikia sauti kupitia mahubiri leo hii. Unaweko pembeni pembeni na unaoangalia kwenye mtandao sasa hivi. Kila mtu amepata majibu sehemu fulani ya maisha yake. Ameshagundua katika kila neno lolote lisema. Tayari kila mtu kapata majibu. Mnaelewa? Kwa nini? Tayari ni sauti kwa sababu na tafsiri mambo ya Mungu. Sauti ya Mungu huwa inakuja kihalisi. Yaani ukijiwa na ndoto, nenda mahala fulani katafute kazi, maana pale ipo kazi yako. Bila shaka watakupatia kazi fulani. Amka ndugu yangu, nenda. Ukienda ukipata, ujue umesikia sauti ya Mungu. Ndoto zote hizi hapo mtu asema kwamba hizo ndoto ni kitu ambacho hakina maana. Mimi nashangaa sana. Ndoto, mambo ya ndoto, ndoto wa nyingi. Haya, mtakufa kiroho. Endeleeni kusukuma kudharau njia ya Mungu kuongea na watu. Wafalme wa kwanza 3:5. Bado anaendelea tena kuthibitisha ndoto ni njia kubwa kabisa Mungu anaongea na watu. Na huko Gibeoni, Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, "Omba utakalo nikupe." Naona kazi. Alipoomba aliombaga hekima. Akaambiwa kwenye ndoto ile, sitakupa hekima, tuna utajiri nitakupa, kwa sababu ukuomba kitu kingine, umeomba hekima nitakupa na utajiri. Sulemani akawa tajiri kuliko mtu yoyote, na anasema maandiko yanasema hata kuja kuwepo kama yeye. Lakini chanzo chake ilikuwa nini? Kusikia ndoto ya usiku na kusikia mtu yoyote yeye peke yake. Ole wako unaodharau ndoto. Ole wako unaodharau ndoto. Taelewa? Mungu anawaambia taarifa zenu alafu tunafanya mchezo. Kuna watu wamefunga safari, wameenda mpaka kwa waganga, wakati kumbe majibu ya maisha yao wangefuatilia ndoto zao wangepata kwenye ndoto. Kule ndani ya ndoto kulikuwa na majibu yote. Ndoto sio kitu cha kudharau. Basi alipokuwa ni Mwanzo sura ya kwanza, Mathayo sura ya kwanza mstari wa 20. Alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto. Akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa tafsiri nyingine, mimba yake ni ya uwezo wa Mungu. Sababu Roho Mtakatifu ni Mungu na ni uwezo wa Mungu. Kisha akamwambia, hii tena ni Hesabu 12:6. Hivi angalia maandiko yote yanatoka kwa wingi, kwa sababu gani? Wewe unanitazama na uliyo katika ukumbi huu, uelewe kwamba walio dharau ndoto wamedharau maisha yao. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu, akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitamfunulia kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Angalia, hata kwa manabii kumbe alikuwa anasema naye kwa maono na pia katika ndoto. Hata na mimi pia kuna matukio kadhaa ambayo hayakuja kwa ufunuo, yalikuja kwa ndoto kabisa.
Kwa hiyo tukimwona mmoja ambaye alitabiri hapa Tanzania la ndege ambayo ilipotea na rubani mpaka leo haijapatikana. Ile tukio nililiona kwenye ndoto. Ndio nikasema nikatoa taarifa kwamba marubani ya dharini. Kuna ndege nimeiona ndogo ambayo ikiwa angani kuna mtu mmoja amechomoka angani akadondoka. Kwa hiyo kuna hatari, kuna ndege ndogo inaweza ikaua mtu. Sasa sio kuua, kumbe ikaondoka na yeye ilipotea. Leo mwaka wa tatu haijapatikana ile ndege. Mpaka leo. Na rubani msaidizi wa rubani mwenzake wa yule bwana wa ile ndege alikuja analia madhabahuni kule, kwa sababu alifuatilia kwenye chaneli yangu, aliuona ule unabii. Anasema, baba, sikujua kama unabii uliotoa ungetokea kwenye taasisi yetu. Na mimi ni mmoja wa marubani ninayesafiri na huyu aliye huyu ambaye amepotea na ndege. Akanionyesha picha ambayo wakiwa pamoja wamevaa madarude yao ndani ya hiyo ndege. Ndege ni ile, nikamwambia baba, si ni hii. Analia, alileta sadaka ya kumshukuru Mungu kwamba Mungu, hivi ningekwenda na yeye, ningeruka safari na yeye. Kwa nini Mungu linizuia nisisafiri na yeye? Kwa hiyo uchungu ulimuingia. Lakini akaona katika uchungu ule atoe shukrani kwamba Mungu. Baada kesifuwa na safari naye. Yaani ni rubani mwenzii. Naona eh? Bwana Yesu asifiwe. Kama zuri na mbele alisema kuna ajali nyingi zitatokea na ni za kishirikina. Na unabii ulisema hivyo na huko mpaka leo. Umes ndio ile ndege iliyotoka. Ukiacha huyu unabii wa ndege ya pili ambayo nilitabiri mwezi wa 12 siku 11 hapa ikazama ziwani. Na hiyo tabiri tarehe moja mapema haikuchukua kwa. Sasa manake hata manabii sisi ambao tuna level hii ya kwangu, achana na manabii wanaoishia kutabiria watu. Nazungumza manabii wa Mungu wanaotabiri mambo ya yote ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amenifurahisha mahubiri moja. Nikamsikiliza nikasema kile yuko right kabisa. Yaani alikuwa anazungumza ujumbe ambao anawaponda manabii wa uongo, alafu anachowaambia walichotakiwa wafanye ndio ninachofanya mimi. Nilifurahi sana. Zero sekelo. Kuna kitu kinachoitwa hivi karibuni. Anasema, hao manabii ni watapeli tu. Nabii gani wewe unatabiriaje tu watu? Hatuoni ukitabiria taifa, hatuoni kutabiria. Nikasema, oh wow, kumbe niko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema, akasema manabii wa zamani tunawajua kwa kutabiri matukio ya taifa na matukio yanatokea. Akasema, oh haleluya, kumbe nathibitika kuwa nabii. Kwa sababu sana mtu anachukuta sana kukuta habari zile, kumbe mimi ndio nafanya. Bwana Yesu asifiwe. Tuna majina, tuna nabii mkuu. Ukimwambia anatabiri nini, si anatafsiri, anatabiria ganisi, hata tuelewe anachotabiria. Wako wengi manabii mkuu, sio manabii mkuu, sio kafikiri jina la mtu, sio jina la mtu. Bwana asifiwe. Wako Tanzania, wako nani huko? Kuna wanaitumia jina la Kiingereza, major prophet. Wengi, sio mmoja. Lakini swali, kwa nini ni watu tu? Kuna mmoja mpaka kutoka Amerika kaniambia, baba, renki yako ya kinabii ni kubwa sana. Nikamwambia kwa nini? Akasema mimi nilikuwa mfuasi mzuri sana kumfuatilia TV Joshua. Na alikuwa nabii mzuri sana. Lakini kuna mambo ambayo yalikuwa ya kifeli, anatolea maelezo na alikuwa hatabiri frequently. Lakini nashangaa kwamba wewe frequently kila mwezi. Na mambo yanatokea. Waliofuatilia clip ya mwezi huu hapa nafikiri mliona, nilitabiri habari ya Uganda mjadhari na msiba wa kiongozi. Nikasema hivi, akifa ambaye ni kiongozi wa zamani, kifo chake kinatokana na kuumwa. Lakini akifa ambaye yuko madarakani, kifo chake lazima kichunguzwe. Amepigwa risasi waziri wao. Isaidi sifuatilie, utaona video ipo na yani niliposema na kitu kile kilichotokea. Sasa nabii wa ishara, ndio maana anapewa sisi. Yaani nabii wa ishara muoneni hivi. Hivi. Na usishangae kwa nini, kwa nini sina umati wa watu? Manabii sio wachungaji ndugu yangu. Wao ni manabii. Wao kila mtu ana umati wa watu wingi, mara nyingi hawi nabii, ila anajibu tu la kuwa nabii. Na leo mzuri.
Unajua hata TV Joshua alikuwa na watu, lakini link yake na watu waliokuwa nao ilikuwa tofauti. Kweli si kweli? Alikuwa na watu lakini si wengi hivyo. Kwa nini? Alikuwa na renki ya kinabii, alikuwa na renki kubwa ya kinabii. Yaani ukishakuwa na renki kubwa kinabii, Mungu anakupa watu. Lakini huwezi kuwa na umati wa watu hivyo. Kwa nini? Shetani yuko kazini kuhakikisha watu wengi wanaangamia, wasijue wewe ulivyo, wasijue power yako, wasielewe mamlaka yako, wanapofushwa. Kwa sababu ilikuwa ni rahisi kwa Waisraeli wakiona nabii anatabiri mambo ya tukio taifa alafu yanatokea, huwaondoi kwa huyo mtumishi. Kwa nini? Ndio walivyoelekezwa ili kumjua nabii wa kweli kukoje. Lakini sio kizazi hiki. Yaani wako wazi waende kwa nabii ajaye kutabiri matukio taifa hata moja. Sijui unanielewa, ambaye ametengeneza ule mtandao wa kuwahoji watu pale alafu inawekwa, umemsikiliza mtumishi wa Mungu huyu nabii, huyu aliyokuwa anazungumzia kuhusu manabii Ezekiel, anasema anasema wanaweka nani hapo? Anaweka simu hapa chini inakuwa iko on, wakati anakuhoji tayari kashapiga mtumishi wake pale. Mtumishi huko anasifia, wewe ndo anahojiwa hapa, yeye anasema ehe, tuambie umetokea wapi, tatizo lako ni nini? Okay, sawa sawa. Mtumishi anasikia kuna mtu hapa, yaani ukifika tu wewe unashangaa, unajuaje? Kumbe wakati anakuhoji yule pale mlangoni, habari zote zilikuwa zinaenda. Kiboko ni hapa kwa nabii wa ishara. Hahojui mtu, unakuja hapa. Bwana kiniambia sema na wewe, nakwambia na bahati nzuri. Yaani nikitaka kusema na watu wote waliohudhuria kanisani, naweza kusema nao wote, kinachotulimit ni muda tu. Naweza kujua habari zao wote zote, iwe za ndani ya siku 30 ama zinazokuja ama zilizopita. Yaani ni neema nilionayo. Naweza kusema taarifa ya habari kesho. Kesho unafanya nini? Kesho unatangaza habari gani? Hata ukisema kama kuna wachawi wanaweza kufanya hivyo, sasa tunaomba utuambie mchawi mwenyewe ni nani? Mbona tumjui? Ukisema kuna watu wana uwezo tuwaone, mbona tuoni? Hawakanisema, lakini hiyo mbona tena nio nao? Sawa, lakini mimi nimeokoka. Yaani usiweke mkopo mimi, ninapiwa Mungu kwa sababu nimeokoka. Alafu nayafanya ambayo Mungu amesema ukiyanena yakatokea, wewe ni wa kweli, maana uko upande wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa za nabii uongo ya kwanza, anakuwa yuko upande wa Mungu, yuko upande mwingine. Pili, anatabiri mambo lakini hayatokei. Kwa hiyo hata kama yuko upande wa Mungu, kama anatabiri mambo yatokei, sio nabii. Inawezekana kwa mchungaji, sio nabii. Bwana Yesu asifiwe. Na sifa nyingine ya nabii, hatabiri mambo yaliyopita, anatabiri nayo alafu inatokea. Mambo yaliyopita mtu yeyote anaweza akayatabiri, hakuna sio yaweza. Anafundishwa kujisikia kwa tabii. Unaweza kaulizia habari ukapewa habari za mtu. Bwana Yesu asifiwe. Jumani nikasema hapa ni kisima cha maarifa. Watu waweze kujua mbinu za kijingajinga za watu wasiojua Mungu ili wasipotoshwe. Haleluya. Tumamalize sana. Umuhimu wa ndoto. Kukosa ndoto ni kukosa taarifa za maisha yako halisi. Bila ndoto unaweza ukaishi maisha yasiyo kuhusu. Na wengi wanaishi maisha haya. Kupuuza ndoto ni kupuuza ramani ya mafanikio ambayo ingeonyesha wapi unatakiwa kuwa na uwe nani kati ya watu. Unaona? Ndoto inaeleza kila kitu. Uwe inaonyesha mtu kuwa ni kiongozi, uwe inaonyesha mtu kuwa atakuwa mtu mkubwa, uwe mambo mengi sana. Kusahau ndoto ni kusahau taarifa za maagizo ya maisha yako ambayo ungeyaishi. Ni vema kumuomba Mungu ikiwa na tabia kusahau ndoto, kwa sababu ni shetani anakusahulisha. Tuna kumbukumbu ya mtu aliyesahau ndoto katika kitabu cha Danieli sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 10, ukisoma kwa wakati wako. Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka, na msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa kuwa jaa. Hapo mfalme ambapo alikasirika, aliota ndoto imemtesa usiku kucha, kuamka asubuhi ameisahau. Alipokatafuta watafsiri waganga na wachawi,
wakamwambia hivi, falme, haijawahi kutokea duniani kiumbe mwanadamu kama sisi aweze kumkumbusha mtu kitu chake alichosahau. Falme, bora tupeleka kubaya. Akamwambia, nisikilizeni, nimeota na nimesahau, lakini lazima niambie ni ndoto gani na tafsiri yake ni nini. Na msiponiambia, kazi ya kutafsiri ndoto na uganga wenu mmefeli na mnastahili kufa. Na alikuwa serious, sio kwamba alikuwa anawatisha. Ndio kawaida ilikuwa akishinda watu wanauawa. Walishindwa. Wakamwambia, nakumbuka jibu la mwisho walimjibu, akamwambia, mfalme, jambo kama hilo analoweza kulifanya ni mtu pekee ambaye huabudu Mungu asiye na kikao na binadamu. Mungu asiye na kikao na binadamu. Jamani, lile neno waga nikilisoma nikakumbuka kwamba kweli, jamani, Mungu, historia ya Mungu imeanza zamani. Yaani kumbe wanadamu wa kwanza walikuwa wanaamini Mungu hana kikao na binadamu. Kwa nini? Kwa sababu baada ya Adamu kukosa, Mungu alikuwa hakubali kuwa karibu na binadamu. Kwa hiyo alikuwa anaitwa ni Mungu asiye na kikao na binadamu. Naelewa. Kitabu cha Danieli sura ya pili nimesema, nafikiri nimeshaandika. Hapa niliandika namba, hili ni somo ambalo lipo kabisa, litakuwa kwenye kitabu changu fulani hivi. Faida ya kupata ndoto na kupewa taarifa. Jambo la kwanza, inakuelekeza njia ya kufanikiwa, Bwana Yesu asifiwe. Kuna hii beti imezimia ghafla. Hebu zima hiyo mashine yake, zima afu iwashe. Hiyo hiyo mashine yake. Ah no. Kicho. Afu iwashe tena. Jesus. Hallelujah. Samahani sana watazamaji mnatufuatilia. Faida ya kupata ndoto na kupewa tafsiri yake tena iliyo sahihi ni kwamba inakuelekeza njia ya kufanikiwa, inakuonyesha hali utakayokuwa nayo baadaye, inakuepusha na mabaya kabla hayaja kupata, inakupa kujiandaa na hatari kabla haija kupata. Narudia tena. Faida ya kupata ndoto na kupewa taarifa tafsiri, inakuelekeza njia ya kufanikiwa, inakuonyesha hali utakayokuwa nayo, inakuepusha na mabaya kabla haija kupata, inakupa kujiandaa na hatari kabla haija kupata, inakupa maamuzi sahihi ya maisha, inafanya ujitambue wewe ni nani, na hata kabla hujakuwa katika hali unayotaka. Inafanya ujitambue wewe ni nani hata kabla hujafikia kuwa katika hali hiyo. Inakusaidia ujue aina ya maombi ya kujiombea katika yale uliyoonyeshwa. Kipengele cha tisa inasema, inajenga imani kwa kuwa utajikuta unayakiri maisha ambayo hujayapata bado. Unakuwa jasiri kutafuta bila kuogopa mapito, kwa kuwa umeshajua utakuwa nani baadaye kupitia ndoto zako. Yaani ukishakuwa ni mtu unayejua unapata ndoto na unaziamini, automatic unachukua kwa ni taarifa yako. Na kama unajua ni taarifa yako, maana yake utaanza kukiri. Mimi najua ni kiongozi. Mimi najua labda ni tajiri. Mimi najua ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana hapa katika nchi hii. Kwa sababu ndoto yako uliyoyota lazima itimie. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri za ndoto. Namba tatu. Ndoto itakupa upate ndoto inataka upate mtu sahihi wa uhakika wa kutafsiri. Kwa maana usipotafsiriwa vizuri ndoto yako, inaweza kuangamiza maisha yako na kuyaharibu
Ndio maana watumishi wa baadhi ya makanisa wameua ndoto za waumini wao, kwa kuwa hiyo ndoto ambayo watu huota, wale waumini wa huota, wao huziita ni ndoto za kuchoka. Yaani kila ndoto wao wanasema hiyo ni ya kuchoka, ni ya kuchoka tu. Pata muda kulala vizuri. Umechoka wewe. Yaani ndoto za maisha ya watu wao wanazisarau, wanasema ni uchovu. Au itakuwa ni mambo mengi mengi, makelele mengi umesikia ndio maana umeota. Sasa nataka nikwambie namna ya kujua ndoto yako ni sahihi ama si sahihi. Aina za ndoto. Kuna aina kuu tatu za ndoto. Ndoto za maisha halisi ambazo huja mtu bila kufikiria jambo, bila kusikia hilo jambo, bila kulipanga hilo jambo. Ndoto inakuja kuhusu maisha halisi ambayo wewe hujasikia, hujafikiria, hujayapanga, wala hujayawaza. Yaani unaona kitu cha maisha yako lakini hujayapanga wewe. Hiyo ni ndoto halisi, zinaitwa ndoto ya maisha halisi. B, ndoto za kuchoka ambazo zenyewe huja kwa sababu mtu amechoka. Utajuaje? Utajua zinakuwa za ovyo ovyo tu, hazieleweki. Yaani hazii clear. Ndoto za uchovu. Hazii waziwazi. Na ndoto za mambo uliyaona ama kuyasikia ama kuyawaza wakati wa shughuli zako kabla hujalala. Hii ndio aina tatu ya ndoto. Yaani ndoto ya tatu, aina tatu ya ndoto ni ya mambo unayo uliyoyasikia, umeyaona na kuyawaza mchana kabla hujalala. Ukiona umewaza, umesikia, umeyaona, ukaota, lazima uwe na kazi ya ziada kuifuatilia, kutafsiri, kuichunguza hiyo ndoto. Inaweza ikawa si ndoto halisi. Inaweza ikawa imekuja kwa sababu kuna binti mmoja hivi msumbufu sana. Yaani mara nyingi tunapoongea sio mara moja. Lazima niishie kumkatia simu. Dada moja hivi kwa mkoa mmoja. Kila akinipigia, "Nabii, nampenda sana. Anaipenda madhabahu yangu, lakini ana shida moja nzito sana." Yaani akinipigia, atatuma sadaka yake mwenyewe hata bila kusazikira kumwambia, lazima kwa sadaka au umetuma. Ah, sawa, ubarikiwe. Lakini atakupigia. Haya, anapiga simu. Ataanza kuambia, "Samahani nabii, nimeota ndoto, nilikuwa niko na mtu fulani. Na mtu huyo yule bosi wangu zamani, nilikuwa nafanya naye kazi. Nimeota hivi hivi." Kwa hiyo inaweza kawa nini hiyo? Basi mimi namwambia, "Kwa vile uliyomuota ni mtu uliyokuwa naye zamani, hiyo haiwezi kuwa ndoto halisi mama." Okay, sawa. Sawa, kuna ndoto nyingine. Basi utafika. Anaweza akakuoneza, akakuandishia ndoto tano. Zote ni za habari za mtu huyo huyo, na ushamwambia kwamba kwa vile ni za mtu unayemfahamu, haziwezi kuwa na ukweli. Unanielewa? Yaani mtu amekuja tu, amekuonyesha anakupenda. Kwa kihemke, ukaenda kwa hota anakuoa, anafika naye ndoa harusi. Ndugu yangu wewe. Hiyo ndoto inataka subira. Utajiingiza kwenye mkenge. Kwa sababu pengine ulipoongea naye na moyo wako ulikuwa una shamla shamla za kusubiri kupata mtu. Sasa ametokea tayari, imekutengenezea ndoto, unaanza kukimbilia haraka haraka, kuanza kuota unaolewa kabisa na yule huyo mtu. Kumbe unadanganya kwenye ndoto. Kwa sababu umeona ndoto nzuri ni ya kitu ile ambayo hujaona. Ndio maana tunasema hivi. Kwenye unabii ni ule mambo ambayo hayajatokea, ndio unabii halisi, si aliyopita. Na ndoto halisi huwa ni za mambo ambayo hujayasikia. Kama vile kwenye unabii hujayasikia, hujayaona, alafu unayaota, wewe hujayawaza, alafu unayaota. Lazima uwe makini, weke alama. Kuna kitu hapo. Kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Ndoto halisi ni zile unazoziota kitu una ni zile ambazo unaota kitu ambacho huja kiwaza kukiona wala kukisikia ama kuambiwa. Tumeshaandika, tumeshaelewa, tumeshasikia. Ndoto halisi huja katika mazingira gani? Ndoto halisi huja kama unapenda kupata ndoto halisi hii hapa unaweza kuandika. Ndoto halisi Ndoto halisi huja pale mtu hana stress kwanza, hajalala akiwa amechoka sana. Tatu, analala mapema na anamaliza usingizi wake vizuri. Japo ni mara chache sana mtu anaweza kapitiwa usingizi kidogo na akapata ndoto. Hii ni kwa kuwa kuna jambo la dharura Mungu huwa anataka kumjulisha mtu ili ajiandae kwa haraka. Yaani saa zingine kuna ndoto zinavamia. Hapo unanielewa? Sometimes kuna ndoto ambazo zinavamia watu. Yaani mtu anaweza kama kupumzika tu mchana kidogo sehemu. Papo hapo anaota ndoto. Unanielewa? Yale mara nyingi sio ndoto, ni maono. Yaani Mungu anakupa taarifa za haraka za jambo la kuweza kujihadhari nalo na kuwa nalo makini kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndoto ni upendeleo wa Mungu wa kumuinua mtu kwa njia rahisi. Mtu anayepuuza ndoto, Mungu naye humuondolea neema ya ndoto ili asione tena. Omba upate ndoto, tunza ndoto, pata tafsiri sahihi na uamini ndoto zako, nazo zitatimia na kuwa maisha halisi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Naingia kwenye kipengele cha kutafsiri ndoto kidogo hapa. Nitatafsiri ndoto angalau tano tu hapo. Ndoto tano. Nataka nyinyi muulize badala ya hawa wasikilizaji. Siku leo tuna mafunzo ya ndoto. Sasa changamkeni muulize. Msipouliza tukitoka hewani tunamshukuru Mungu tunaondoka. Ndoto kama tano ama tatu. Kwa vile mda yetu umeenda hata tatu. Ndoto unazo zijua ama unazisikia? Uliza. Changamkeni, changamkeni, muda sio rafiki. Hao wanajifunza, wanasikia, kuna watu wanafuatilia wengi sana. Ndiyo? Nani alishindwa katika mapigano? Nani alishindwa kwenye hayo mapigano? Maana lazima tujue mwisho wa ndoto iliisha. Yeye anasema kwamba kwa jinsi ilivyokuwa anaendelea kuomba unyoka, yeye akufa. Yaani wewe unapigana naye ngumi, unapigana naye na mimi na fimbo, lazima uelezee. Kwenye maombi. Kwenye mimi nilikuwa nakemea yani madhabahu ya kule kwetu Moshi. Ndiyo. Yeye anasema kwamba aliona nyoka. Na wakati nilikuwa naomba kupitia nyoka ili yake akufa. Alikuona, hebu weka vizuri hapo, sikia kuelewa hapo. Ni ndoto hiyo? Rafiki yangu anasema alimwambia nini? Amekuota wewe unafanya nini? Napigana na yeye naomba. Yaani elezea ndoto ilipokuwa alichokuambia. Unajua yaani ndoto tafsiri yake ilivyo. Ukielezea yaani umeota ndoto, unaenda kwa mtafsiri ndoto alafu unaanza kutoa tafsiri zako ulizoziona wewe. Ndoto haiwezi kupatikana majibu. Lazima ukiota, yaani ulichokiota ndio useme kile kile. Anasema ameotaje? Yeye anasema hivi, aliota mimi niko kwenye maombi na pigana na nyoka. Alikuota uko kwenye maombi unapigana ama unaombea. Unaona tatizo hilo? Ndio. Yaani ndoto unapoieleza kwa mtafsiri, ieleze nyoki kabisa hivi. Samani anasema hivi. Ndio. Yule rafiki yake ndiye aliota. Kwamba alimuona huyu anapigana na nyoka. Kwa maombi ama kwa maombi. Yaani
huyo alionekana yuko kwa yule kwamba alikuwa kwenye maombi anapambana na nyoka. Kwenye madhabahu ya kule kwa wapi? Ukiwa kwenye madhabahu ya wapi? Kweli. Madhabahu yenu ya kanisa. Ni madhabahu ya kanisa, madhabahu ya nini? Mila. Yaani tafsiri lazima ueleze kila kitu. Yaani usipoeleza kila kitu, taarifa ile ya ndoto inatoka kipande kwa kipande kipande. Tafsiri. Yaani ili mtu apate. Sasa hapa mnaotazama na mnaosikiliza, ni kwamba ameota kwamba ameotewa yeye anapigana na nyoka kwa maombi akiwa kwenye madhabahu ya kimila. Unanielewa? Tafsiri yake wewe una imani sahihi, na wakati una imani sahihi, bahati mbaya unachokifanya unafanya vita na imani iliyo kinyume na wewe, ambayo ni ya madhabahu yenu, ambayo kuna shetani ama wakala wa shetani ambaye ameweka kusimamia maisha yako yasiende. Kwa hiyo ulikuwa unapambana na moja ya majeshi ya mashetani ya kimila yaliyokuwa yanapambana na maisha yako, na mpaka sasa manake ndio hiyo. Tafsiri yake ni kwamba unatakiwa ushughulikie roho za mapepo ya kimila. Ndio taarifa Mungu alikuwa anakusudia uielewe, kwamba wewe una roho za kimila zinakusumbua, zinakufuata, zinakushughulikia. Kwa hiyo wewe unatakiwa uzipige. Naelewa vizuri. Asante kwa ajili ya ndoto hii ya kwanza. Amen. Ndio. Unaota? Ninaomba kwamba ufungue nguo kitanda. Kuna diamonds. Kuna? Kuna madini, yani kuna almasi. Kuna madini. Sasa nikiamka. Na sasa ninaamka basi, yani ninaamka. Aya. Nikiamka, yani nakuwa ninaamka, sio kwamba naamka kwa malisia. Ehe. Niko kwenye ndoto. Ehe. Afsio. Yaani uko na hiyo inatokea mara nyingi sana. Imeshatokea sana. Yaani unaamka unaota, alafu ukiwa kwenye ndoto tena unaota umelala. Yaani hapo nimelala. Alafu unaota umelala, alafu mvunguni kuna madini haya. Uko huko kwenye ndoto kabla sijaamka, naota yaani baada ya kuonyesha huko kuna madini. Kuna hiyo diamond hiyo. Naota sasa nimeenda kuchukua. Unaenda kuchukua ukiwa kwenye ndoto. Ndio. Ukichungulia? Sio. Uione. Nikija kukumbuka sasa katika uhalisia. Yaani nilikutana hema kwa kweli. Hiyo ikafanyika mara ya kwanza. Nikanota. Ehe. Nikija tena. Nikija kapia. Na mpaka mwezi huu. Mwezi huu kwa watu. Ndio. Nikarudia tena. Sasa hivyo nilirudia tena hii mara ya nne. Ndio. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ya 100 na 200. Ndiyo. Hiyo akiniambia usio ofisini hapo. Sasa hapo mimi sio moto. Nikachukua simu na kiangalia ndio. Ndiyo. Sasa ameshika. Sasa hiyo ndio. Lakini hiyo ya kuniambia amepata maono. Alipata ofisini huko kwa maana inahusu, yaani kama ni moja ili tuokoe muda. Ni moja hiyo hiyo. Hiyo ni moja.
ni moja. E, kama ni moja hiyo, wali tuishirikie hiyo hiyo, tujue kabisa maana yake ni nini. E, sasa ndoto kama hiyo lazima tujue kwamba uwakilishi wa hizi madini ni nini. Cha kwanza kabisa kuna dhahabu, alafu kuna fedha. Fedha inatumika kama madini ya fedha ni Swahili ambayo ni silver. Ehe, afu baada ya fedha kuna ya shaba. Wewe unazungumzia shaba. Sina itwaje ile? Inaitwa sina itwa nini ile? Alafu kuna hiyo diamond. Sasa katika madini ambayo ina shiny ni dhahabu, fedha na madini ya almasi. Sio diamond. Maana madini ya fedha na almasi ni kama yanafanana. Ila almasi inawaka sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unaota kila saa ipo alafu ukiangalia unakuta kama vile imepotea mara kama hii? Inamaanisha hivi, wewe una kitu cha thamani ambacho ndio hazina yako ambayo imejificha gizani. Kuna hazina za gizani. Kuna Biblia, kuna mahali inazungumza hazina za gizani. Kwenye kitabu cha Isaya si kitabu gani? Yaani kuna wewe una kitu cha thamani kipo karibu na wewe ila hujakigundua. Sasa unachotakiwa kwa Mungu, naomba uidhihirishe hiyo diamond katika mwili. Nione kabisa ni kitu gani hiyo diamond. Kwa sababu hiyo inamaanisha ni kitu cha thamani ulicho nacho ambacho hujakitumia bado kwenye maisha yako. Sasa wakati diamond ina maana nyingi sana. Huwa ni aina pia ya mamlaka ama aina ya neema uliyonayo. Ndio maana kuna viongozi ambao wanasomeka kuwa ni dhahabu, wengine wanasomeka si kuwa ni aina za neema za watu walionao. Sasa wewe kwako ni diamond kama jinsi ulivyo, yaani ya almasi ambayo yenyewe hiyo ni ya kung'ara mbele za watu. Huwa inamaanisha kung'ara mbele za watu, inakung'arisha mbele za watu, ambayo hujaifanyia kazi ni kama uliyeifunika. Si unaona iko mfunguni? Unajua maana yake? Maana yake ni kuna taa inayowaka ambayo umeiweka mfunguni. Yesu akisema watu hawashi taa wakaweka chini ya kwenye ndoto, tafsiri yake hiyo uliyoyota, maana yake ni kuna kitu cha thamani ambacho wewe umekiweka chini ya mfuko. Sio chini ya mfuko wewe unakolala, no, umekificha ndani ya maisha yako ukitumii. Hiyo ndio uhalisi kabisa hiyo tafsiri ya ndoto. Jambo la ndoto ya tatu, wewe niongezee ndoto za mwisho mara moja hapo tunamalizia. Kuna watu huota ndoto maarufu sana. Anaota ndoto kila saa anarudi shuleni na madarasa ya juma sana wakati yeye yuko kazini. Mara nyingi ukiota ndoto hizo inamaanisha kuna mapito unatakiwa upitie kabla hujakwenda kwenye level fulani ya maisha. Yaani unaota kwa darasa la nyuma, inamaanisha kuna mapito unatakiwa upitie kabla hujakwenda kwenye ngazi nyingine. Yaani unamaanisha ujiandae, kuna ngazi. Kwa mfano utayari wewe una cheo kazini, afu unaota uko shule ya msingi. Unamaanisha kwamba hivi unaingizwa kwenye mafunzo kwa ajili ya kupanda nafasi nyingine kwenda ngazi nyingine. Inamaanisha mara nyingi ukiota hiyo jiandae na majaribu. Yanahusiana na hicho issue unayofanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndoto maarufu za mtu kukimbizwa alafu anapaa. Ndio kama shaipota ndoto wakati. Yaani mtu yote anayeota ndoto hapa anapaa, maana yake inaonyesha kwamba ana neema kubwa sana ndani yake ya kuinuka kimaisha.
Yani kuna maeneo mengi hatari yeye atafanikiwa kuyavuka kama vile tai. Hiyo ni inaitwa neema ya tai. Naelewa vizuri? Yani ni kipawa cha tai. Yani wewe unaweza kuona vitu. Yani, yani unaweza kukwepa hatari nyingi na unaweza kufanikiwa kwa haraka kwa sababu unaweza ukaruka. Mimi nilikuwa nalijia hiyo mpaka nikawa nimezoea kabisa, nikahisi labda ndio maisha yangu. Yaani kama nikiingia tu kulala najiandaa kwenda kupaa. Yaani ikatoka bali nikawa nimezoea, naona maisha vipi? Siku nyingine ninapaa nikapitiliza nikapaa bali mno mpaka nikaanza kuogopa tena. Sasa hii inamaanisha utainuka kwenye levo ambayo mpaka utaanza kuwa na wasiwasi na ile levo yako. Ndiyo. Mkono ukaja juu yako. Kwenye mawingu. Wakatokea simba. Walipita simba walifanya hewani. Alipita hewani. Okay. Siku zote unapoona mkono inamaanisha kuna mkono unatoka juu. Inamaanisha kuna msaada wa Mungu kutoka juu kwa sababu kuna hatari. Ndio maana unaona mkono mara pia ukaona simba. Maana yake kuna msaada wa Mungu utakao kuja kwako kwa sababu ya hatari inayotaka kutokea. Ndoto maarufu nyingine huwa ni mtu kuota anapita kwenye maji mengi anataka kumbeba. Hiyo inamaanisha ni ghadhabu. Hiyo imeandikwa kabisa hata kwenye Ufunuo kwamba akafanya mtu ili awasombe kwa ajili ya mtu. Inamaanisha ni ghadhabu ya shetani juu ya maisha yako. Ni dhoruba ya maisha inataka ikupate. Lakini ukiota huko kwenye maji yaliyotulia, unaogelea, umetulia, unaenjoy kwa raha kabisa, maana yake kuna neema inakwenda kukuzunguka. Ukiota unapita katika daraja jembamba unataka kuanguka, ukiangalia chini ukidondoka ndio umekwisha, ujue kuna majaribu utapitia ambayo yanaweza yakakufanya uombe kufa, ama kama ni kazi pia utatamani kuacha kazi, yani utoke kwenye nafasi yako. Yatakutisha kiasi cha kutaka kutoka kwenye nafasi yako. Unatembea, yaani unatembea kwenye maeneo ambalo kama daraja lakini ndakuwa midogo, unataka udondoke, ujue ni majaribu unatakopitia. Ndoto maarufu kazungumzia hapa. Yeah, ndoto nyingine maarufu, unaota mtu ambaye amekufa alafu amekufa tena. Narudia, mtu ameshakufa siku nyingi alafu unaota tena kwa kwenye misiba kafa tena. Ukishaota namna hiyo, maana yake huyo mtu aliyekufa siku nyingi, mtu wa damu yake aliyebakia huko duniani anataka kufa, ama kuna mali yake ambayo inataka kufa au kupotea. Yaani unajua kuna kitu kinahusiana na huyo marehemu kinataka kupotea au kufa. Ndio unapomwona mtu anaota mtu amekufa, lakini anaota amekufa tena. Wale wadada wanaota anaota yuko kwenye ndoa alafu anaota anaolewa tena. Ukiota unaolewa tena na uko kwenye ndoa, maana yake jiandae, ndoa yako itakuwa na mziki mzito. Ndoa itakuwa na mziki mzito. Yaani ni kwamba
unapangiwa utoke, umefungiwa. Na wakati mwingine kama kuna mtu anaota namna hiyo kama ni kanisani, tunakuja kuvunja ndoa ya kiroho. Maana yake wakati mwingine huwa ni ndoa ya kiroho ambayo imeshafungwa, wakati mwingine huwa sio kabisa. Wengi nakimbia kusema majini, sijui ndoa marine spirit. Hiyo ni ndoto. Ikiwa ni ndoto, ni jambo linalokuja, kwa ni lazima kuna ndoa inamuwinda huyo mtu ikamkamate, pengine yatoka kwenye mizimu ili kwamba atimize masharti na taratibu za mizimu. Pengine mama yake aliolewa mara mbili na yeye anataka aolewe mara, unanielewa vizuri? Ndoto ya kuota unaoa ama unaolewa wakati kwenye ndoa sio salama, ni hatari. Haya, hauko kwenye ndoa, unaota unaolewa lakini huna mchumba kabisa. Baada ya kuota hiyo ndoto, jiandae sana kwa ajili ya kuchagua aina gani ya mchumba sahihi. Kipindi kama hicho sio cha kurukaruka na kila mtu, kwa sababu kisubutu kurukaruka na umeota hiyo ndoto, maana yake unapoteza ndoa yako, kwa sababu huyo halisi atakuja atakuta una mtu mwingine kwa sababu ya kurukaruka. Yaani mtu akishaota anataka kufunga ndoa kwa kwenye harusi, wakati alafu mtu anakuwa hamuoni, hamuoni sura, hamuelewi, ni taarifa za yeye kwenda kuolewa. Ila kwa sababu hata mimi wakati nilikuwa nakaribia kutaka kuoa ilitokea, na kweli ilikuwa sawa. Sikumuona sura, nilikuwa namuona umbo mrefu nini, lakini sura sikujua. Nikaona na lugha iliyokuwa inatumika, nikajua kwamba ni watu wa kaskazini. Kweli ilikuja ikatokea hivyo. Lakini ukiota namna hiyo, lazima uhakikishe unajiepusha na kinachokuja kisichonyoosha maelezo yanayofanana na ndoto yako. Ishi ndani ya ndoto yako. Ndoto zinazokuja ambazo zimezoeleka mjapo kuokota hela. Si mali yenyewe mnaona mnaacha kuokota hela? Si ndio? Ukiota unaokota hela mfululizo, achana na tafsiri potofu ya kwamba utapoteza pesa. Ni uongo. I'm telling you, ni uongo. Hao watu wanaosema ndoto inaweza kuja vice versa, siku zote huwa wanatafsiri, wanamaanisha huyo mtu aliyeota hivyo hana Mungu ndani yake. Yaani Mungu hawezi kuotesha unaokota hela alafu upoteze hela. Haiko hivyo. Mimi mara zote nilipoota nimeokota hela, nilipata pesa ambazo sikutegemea. Unapoota unaokota pesa, maana yake utapata pesa ambazo ziko nje ya matarajio yako. Unanielewa? Kama ni kazi, unajua kuna kazi utapata ambayo si katika mpangilio wa kazi ulizozoea, ni kazi mpya. Tunaelewana? Mambo ya pesa. Ndoto maarufu nyingine ambazo watu wamezoea, unafukuzwa na manyoka ama unafukuzwa na simba, unataka uliwe. Ujue kabisa kwamba kuna adui ambaye yupo anakujua na wanacheza na nafsi yako kwa ajili ya kutaka kukuua ama kukuharibia maisha ama kukuangamiza ama kukuondoa eneo ulipo. Yaani ni moja kwa moja ndoto ya kufukuzwa na simba ama manyoka. Ni mashetani ya ambayo yanakufuatilia kwa ajili ya kuharibu maisha yako ama kukuangamiza ufe. Na kwa nini simba ama nyoka? Inapokuwa ni simba, maana yake unataka uuliwe. Kama ni nyoka, maana yake unataka uteswe, uteseke. Yaani kuna tofauti ya hizo ndoto. Kama ni nyoka ni mateso, kama ni simba unatakiwa ufe. Tunaelewana? Tunaelewana vizuri? Ndio unavyokuwa. Sasa wengi huwa wanaota hizo ndoto, lakini hawaelewi kwamba inakuwaje. Iko hivyo. Wengine wanasema wanaota amepakata mtoto wakati yeye hana mtoto, hajaolewa. Mara nyingi kuota umezaa mtoto wakati hujaolewa, kuzaa mtoto ni ndoto inayotafsiri kwamba kuna baraka utakwenda kuishika mikononi mwako ambayo iko nje ya utaratibu uliouzoea. Tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, huenda ikawa huyo mwanamke akawa ana roho za majini, yale marine spirit,
ambazo anazaa nazo, lakini ina tafsiri mbili. Haina maana ni majini tu kila mtu akiota hivi. Mpaka upate mtafsiri sahihi anayejua. Kama tukijua mtu kaokoka na ni mwaminifu, hatuwezi kumwambia hiyo ni spirit, marine spirit. Tutamwambia kwa kuwa wewe mwenyewe ni mwaminifu, hiyo ndoto inamaanisha jiandae, kuna baraka inakuja ambayo utashika mikononi mwako. Tunaelewana vizuri? Ni baraka. Inamaanisha kitu chema kitaingia mikononi mwako ambacho hakijakuja na tafsiri halisi, ni kitu chema. Connection ya kitu chema. Ndoto gani maarufu nyingine mnaijua? Unakwenda alafu unakuta njia panda. Alafu unaanza kuelewa, si ufuate njia ipi, ufuate hii au ufuate hii. Ujue utakutana na jambo hivi karibuni ambalo litakupa mazingira magumu ya kuamua ufanye lipi. Mwalimu, ulikuwa una ndoto unataka useme? Ndiyo. Watu leo wakusa somo zuri kweli, watajuta kwa kutokuja leo. Kuna kamba ilikuwa nimelala, kuna kamba ilishuka. Hiyo kamba nikaanza kuipanda kwa kutumia ile kamba ile. Ndio. Napanda. Sasa nikamwona kuna mtu kaja akajifunika wazee hapo kuja huko. Simuone. Lakini mimi nimelala nikamwambia, "Wewe si fulani?" Nikamtaja jina lake. Ambaye ndio yule ndio yeye. Huyo ndio yeye. Nilivyosema wewe si fulani, basi ile nguo ile ikatoka hivi kweli, yani kama nikaonyesha sasa wazi yangu kwamba ndio yeye. Kwa hiyo wakati namwambia wewe si fulani, basi ile kama inatoka hivi imetoka, sijui iko toka mimi tena kwa tena kata nikapanda na kwenda na kwenda na kwenda kati mama kwa ndipo mtamke kwa kwenda kusogea tena pale ile nikaanza kusogea na kwenda kule na kwenda na kwenda na kwenda akataka kuruka ili kunishika nikakunja nilipo ya kama nikoni. Siri tu ya ndoto kwa sababu ni somo. Yaani ndio nilikuwa nafuatilia sasa hiyo. Yaani cha msingi ile huyo. Cha msingi ile kamba. Maana yake ni msaada wa Mungu ile nao. Ilikuwa inakuokoa, inakuvuta. Ni msaada. Yaani ukuvutwa juu hivi ni kuepusha ni msaada, ndio unapata msaada wa Mungu. Na wakati mwingine kwa sababu wewe sasa uliona ni ndoto halisi sasa hiyo. Yaani hiyo ni ndoto halisi. Alikuja usiku ndio alikuja kukuta. Akakuruka. Maana yake wewe ni halisi. Hiyo sasa ni halisi. Hiyo ikanduma baba, "Mimi nje kwenye maombi yako niruke tena." Sasa hiyo ilikuwa ni halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ilikuwa ni halisi. Sasa kwa vile tunajifunza, nataka yaani aina za ndoto ambazo watu wa wanaota, yaani ndoto fulani, ndoto aina fulani, ndoto ya kuona kitu fulani. Kuna watu wanaonaga ndoto, wanataka ndoto ya kuona kwenye mawingu kitu vya ajabu. Huwa inatokea, watu wanaweza kaona Yesu huko juu, mimi ishatokea sana. Hiyo ni nini? Ile tu huwa ni taarifa. Ni taarifa ya Mungu kumwandaa mtu kwamba asijisahau. Ni alert, yaani unapewa taarifa kwamba kuna huko mbingu, huko mbinguni kuna unasubiriwa, kuna taarifa zinatakiwa. Yaani mimi kwenye hizo za kuandaa juu nimeshaona mpaka vitu vya ajabu. Kwa mfano, sio muda mrefu sana kabla ya hii vurugu ya Russia hii na China, niliota ndoto kwamba angani kote kule kumeandikwa maandishi ya Kichina. Kwa hiyo nikajua kabisa kwamba kuna kitu kinaendelea taifa la nini? La China. Kuna kitu kinaendelea, maandishi ya Kichina kule juu.
Kwa kuna njia nyingi za Mungu kuwaeleza watu taarifa zao ili waweze kuweza kufanya kazi na kuweza kuepuka ama kuweza kujiandaa kwa ajili ya kufanya mambo fulani. Habari zingine za ndoto ambazo zimesalia mtu anataka afuatilie, wale ambao wanatufuatilia unaweza ukazifuatilia wakati mwingine, kwa sababu tumefika mwisho wa kipindi chetu. Mungu awabariki sana wote ndio shiriki kipindi, na kwa kuwa sasa tunaingia karibu ni karibu ya saa 1 sasa kamili, nataka tuahirishe ibada yetu. Na wale ambao wametufuatilia, utatufuatilia tena kwa njia za simu ambapo utaikuta hapo kwa ajili ya kuelewa vitu vingi kutoka madhabahu ya kinabii ya lango la baraka Mbezi kwa Hakimu hapa LBC kwa nabii wa ishara Tanzania. Barikiwe sana. Naomba tusimame tumshukuru.